Kenya Ibrahim Kibiwot, Leonard Bett na Simon Koech wananuia kuishindia Kenya nishani kwenye finali ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji hapo kesho katika mashindano ya riadha ya dunia yanayofanyika mjini Budapest huko ni Hungary. Mwana sporti Joshua Mokori ana taarifa hii na mkusanyiko mwingine katika taarifa yake. Kabla ya kufunga safari ya Budapest Hungary, bingwa jumuiya ya madola Abraham Kibiwot alikuwa amejiandaa ya kutosha na kuwa na ari ya kuiletea Kenya fahari katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Kibiwot anataka kukifanya kile alichokuwa kikifanya baba yao Ezekiel Kemboi Cheboi aliyeshinda dhahabu ya dunia mara 4. Imekuwa ni ngumu kwa I think time yake na Ezekiel, watu walikuwa na kubareti wana train pamoja. Wakienda team kuna tactical team. So sahi sisi kila mtu na train bale bale, lakini amjua sahi team yenye mimi niko naye sahi iko sawa, tumechiandaa tunaenda kusaidiana huko. Wakati huo huo ligi ya mabingwa ya Naivasha awamu ya 16 bora iliendelea weekend ambapo Ndabibi inayoongoza kundi A na alama 10 ilitoka sare ya mabao mawili na Hopewell. Celtic ilishinda All Stars magoli mawili kwa sufuri uwanjani Ndabibi. Kundi ni B, Karioko wazee inayoongoza na alama 10 ilishinda Highlands bao moja kwa sufuri huku Juve ikibwaga Subati magoli mawili kwa nunge. Tukizingatia ama tukiendelea kufanya hii mambo ya kuonyesha hizi talanta za vijana wetu, siku za usoni uwezi jua kijana mmoja anaweza toka hapa labda aingie Premier League. Na huko kaunti ya Machakos, Modern FC ilishinda Wolverhampton mabao manne kwa mawili kupitia mikwaju ya matuta baada ya sare ya mabao mawili uwanjani Kieleni, kaunti ndogo ya Matungulu, na kunyakua taji la mchuano wa Kieleni. Modern FC walituzwa shilingi 50,000, sare mbili na mipira. Na hiyo ni motisha. The issue is not money. The issue is motivating more youth to participate in sports. Na hiyo itaishia hapo. Tunajua after schools zimefunguliwa tunakuja mula mwingine. I'm looking a way how we can have a county tournament ambayo itatupeleka mbele. Kwengineko zaidi ya wanafunzi 800 walio chini ya umri wa miaka 19 kutoka kaunti 4 Kiambu, Kajiado, Murang'a na Nairobi walikusanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Fairlawns hapa Kikuyu kaunti ya Kiambu kushiriki mashindano ya kandanda kama njia mojawapo ya kukuza talanta zao. Kama county government we have supported the event by giving them sports equipment, jerseys and the trophies as part of helping in making the sport development grow in our county. Tukisalia na kandanda ni kwa Mwangaza ilishinda Ngage bao moja kwa sufuri katika mechi ya kirafiki iliyosakatwa uga wa shule ya msingi ya Mikinduri eneo bunge la Tigani ya Mashariki kaunti ya Meru. Anthony Mwenda alitia kimiani goli la ushindi katika dakika ya 71. Mbunge wa Tigani ya Mashariki Mpuru Aburi ambaye alikuwa mgeni wa heshima alizindua dimba lake ambalo litaanza Septemba 3 na kuisha Oktoba 15. Na hatimaye dereva anayedhaminiwa na KCB Karani Pateli na msaidizi wake Tausif Han wanalenga kung'aa katika mashindano ya Rwanda Mountain Gorilla ambayo yatafanyika Septemba 22 hadi 24. Pateli na Han walioshinda raundi ya 4 ya mashindano ya Afrika nchini Burundi wikendi jana wako katika nafasi ya 3 barani Afrika na alama 60. Nikidunda dunda nyugani ni Mwana Spoti Joshua Makori.